guys, welcome to my YouTube channel. Na leo tuko maeneo hapa hivi Kisii. Na leo kuna siku kubwa sana, baba anakuja Kisii. Na tulikuwa tunataka tuongeleshe at least maybe some residents hapa hivi Kisii. Wana feel aje maybe kuja huko kwa Raila na maybe walikuwa na shida hapo before, maybe kulikuwa na some members of parliament kutoka hapa hivi Kisii walikuwa wamesema maybe anataka kuzuia kuja kwa Ruto. Maybe bro unaitwa nani na maybe security kwa aje maybe labda hii eneo la Kisii ambapo maybe kumekuwa na juzi hivi kumekuwa na ghasia maybe za maybe watu wanataka kupigana labda, unaweza sema nini na security? Security kwa sawa, hata kuna maaskari wako hakuna shida, na ukiangalia huko juu unaona vitu haziko sawa vile tule kama baba anakaribia. So guys, labda maybe I'm just from Kisii here, nimeo hapa Kisii, na Raila alikuwa anakuja hapa hivi kwa stadium na anakuja kuongelesha pia maybe community hapa hivi Kisii, na pia aongee na maybe mafans wake. So ndio huyo anakuja hapa hivyo, maybe kama director labda unaweza waonyesha huko. Yeah, huyo ni Raila anaingia town. Nitoke mbele. Yeah, endelea tu kuongea. So guys, mnaona hapa hivyo ni Raila anaingia town na amekuja na timu yake. Okay, followers. Na amekuja na mafans wake hapa hivyo na mashabiki. Na tuko hapa hivi eneo la Kisii. Nitarogea town, mbona na furaha. Trust with this lady. Maybe labda naweza ongelesha mmoja wao hapa hivi. Uko na furaha maybe baba anakuja hapa Kisii. Mbona uko na hiyo furaha? Maybe kuna wengine pia tulikuwa na magasia za security kwa ajili ya eneo la Kisii. So vile mmesikia hapo hivyo, pia hapa hivi Kisii kuna amani na kuna security. Labda director anaweza onyesha hapo mbele, pia kuna gari za askari. Labda Yeah.
siogope chochote. Tosha. Kimbia mbele, kimbia mbele. Bravo!